kuzungumza nini mapo. Haya, jambo msambweni. Asalamu alaykum. Kwa ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Sasa mimi nimekuja kwa sababu ya mambo mawili. Mwambie. Jambo la kwanza ni kwamba marehemu alikuwa rafiki wangu wa karibu. La pili, tunataka tulete mapinduzi tatu kuanzia Lamu mpaka Lungalunga, tuondoe wabakaji wa demokrasia, tuondoe masuala ya chama, tuanze kuweka vijana wetu katika viti na tujikomboe kama wapwani. Hizi hadithi za ODM, miaka nenda, miaka rudi, miaka nenda, miaka rudi, tunaambiwa ya kwamba watatusaidia na hawatusaidii. Mimi nataka niwe shahidi, niwe mtu wa kwanza ambaye atapigana na ukiritimba wa chama cha ODM kuanzia Lamu mpaka Lungalunga. Na mimi siogopi. Uwe na pesa zako, hizo ni zako na bibi yako, hazinihusu. Uwe na ujinga wako, huo ni ujinga wako peke yako. Uwe na majeshi ama polisi, hicho pevu amewazoea. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, wakati ambapo nilileta mswada katika bunge la taifa na kutaka kumwachisha kazi Masharia, na mimi jana naona Boga Joho, Uhuru Kenyatta na Masharia waliweza kaa meza moja na kuzungumza. Huo ni muungano haramu. Muungano ambao umechukua bandari yetu ya Pwani na sita nyamaza. Mkikwenda Kombo, na unisikize vizuri, mkikwenda Kombo katika uchaguzi huu, msahau Shimoni. The next target ni Shimoni. Lamu kwisha. Mombasa kwisha. Bado gani? Shimoni. Na ndio maana wanakuja hapa, wanaanza kusema ODM, wanaanza kusema mimi siwezi shindana na Mvurya. Yo, mimi mwenyewe huwezi shindana na mimi. Mvurya tamfikia wapi? Mimi mwenyewe, pesa zako, hesabu zako, ujinga wako, dhulma zako, nilikupiga tatu bila. Mambo ya kuleta vijana, na sasa nazungumza kama jichopevu. Ninajua tayari mumeanza njama ya kutoa vijana nje. Munataka kuwaleta siku ya kupiga kura ili mtatize kina mama zetu na wazee wetu. Wadigo wanajuana kwa sura. Wadigo wanajuana kwa kuzungumza. Wadigo wa system yao. Hata mkiwa mkuu hawatajua salamu zenu. Ali Hassan Joho. Hii ni notisi na kupatia na ilani. Kwa sababu wewe wajiona ni jogoo sana. Hiyo njama unaopanga ya kuleta vijana kutoka nje kupiga kina mama zetu, ujue sisi tumetua na wakija tutapambana nao vivyo hivyo. Nyinyi mkiwapata, nyinyi mkiwapata, mwafunge kwa migomba mtuite. Sawa? County commissioner wa hapa ni sharti ahakikishe usalama wa kutosha. Maana mimi sitaenda nyumbani mpaka mshindi atangazwe. Ni walo na liwe. Kwa hiyo kama napanga, kwa sababu siku hili tumekuja, mimi najua kamera zangu nimeziweka sehemu sehemu. Na masikio yangu, unaona hii masikio yangu inakaa Will Smith. Asubuhi tarehe 15 Desemba, nenda katika hiyo polling station, piga kura kwa Faisal, alama ni ndizi, rudi nyumbani, subiri matokeo, mengine tuachie. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuchagua Faisal kama independent candidate ni sawia vile mimi Wananyali walikataa kuangalia chama, wakaangalia mtu binafsi na matendo yake.
Wangapi wamefaidika na chama cha ODM hadi kufikia sasa? Hakuna. Wangapi wamefaidika na chama cha Jubilee hadi kufikia sasa? Hakuna. Wangapi wamefaidika na ANC hadi kufikia sasa? Hakuna. Kwa hivyo tumpigie kijana wetu, maana tukipeleka kule na Sara, heri huyu mnaishinda naye kila siku. Na yeye ana nafasi nzuri ya kuendeleza kazi ya marehemu. Ukitupatia roboga siwiji akija bunge ataanza kuuliza choo iko wapi, mjadala unaendelea tafuta choo. Tunataka mtu akiingia chap chap nenda na yeye. Sasa mimi naomba kwa ishara ya mikono, ni wangapi wako tayari kumpigia pesa? Na unajua mimi kila mara nikienda nakunisha watu kiapo, mko tayari kula kiapo? Nirero sirero. Nirero sirero. Haya, tuinue mkono wa kulia. Na urudie baada yangu, sawa? Sawa. Sema mimi. Mimi. Mwana Msambweni mzalendo. Mzalendo. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Tarehe 15 Disemba. Mtampigia kura. Mtampigia kura. Faisal Abdalla. Faisal Abdalla. Alama yake ni ndizi. Alama yake ni ndizi. Kama mbunge wa Msambweni. Haya, asante mheshimiwa. Basi kina mama na kina baba, mimi kwa majina naitwa Tibu Abdalla Mashetani na mimi ni mjumbe wa hapa Lungalunga. Mimi yangu ni machache. Kama kuna sehemu ambayo imekuwa na usalama na ni sehemu ambayo inaishi makabila mingi, ni sehemu ya Msambweni. Kipindi hichi hakuna hata mmoja aliyekitegemea. Mwenyezi Mungu ndo alipanga hii mipango leo.